kando na dosari hizo za uchaguzi, mtazamaji, tuendelee na taarifa nyingine ambako shahidi anayetambulishwa kwa nambari 326 katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang ameanza kutoa ushahidi wake katika mahakama ya ICC. Ushahidi wake ni madai kuhusu jinsi chama cha ODM kiliweza kuchangia katika machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Swala la ardhi ndilo ambalo liligusia sana shahidi huyo katika ushahidi wake, akidai kuwa kupitia manifesto yake ODM kupitia naibu wa rais William Ruto ilitumia swala hili ambalo nadai liligusa sana nyoyo za wakazi hususan katika mkoa wa Bonde la Ufa, hasa jamii wa Kalenjin, ili kujishindia kura. Atatambulishwa kwa sasa kama shahidi nambari 326. Shahidi wa pili kutoa ushahidi wake dhidi ya naibu rais William Ruto katika mahakama ya ICC. Ilivyokuwa wakati ushahidi wa shahidi nambari 536, swala la ulinzi wa mashahidi likapewa uzito na mahakama kumhakikishia kuwa japo vikao vya kusikiliza ushahidi wake vitakuwa wazi kwa umma, usalama wake utalindwa. Image and voice distortion, use of pseudonym, limited private sessions and reductions to public records where necessary to prove, to prevent identification. Ushahidi wake unaegemea sana chama cha ODM na mchango wake katika ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kutanguliza, akatoa maelezo kuhusu muundo wa chama hicho na hasa vinara wake wakati huo. When it became a party, it became a party because it was just like a movement, a slogan being used by politicians. Alidai manifesto ya ODM ililipa kipaumbele swala la ardhi na kuwa kupitia William Ruto ambaye alikuwa ngome ya chama hicho eneo la Rift Valley, walilenga kuwavutia wapiga kura kutoka eneo hilo kwa kuwahakikishia kuwa ODM ingetatua shida za jamii ya Wakalenjin ambao walidai baadhi yao ni maskwota. Some people were born there, grew up there, and the ancestors were buried there, but still they are squatters. They never had land. Also, some issues were touching the majority of Kalenjins. Japo alisusia kutaja ni jamii gani, shahidi huyu alidai swala la ugavi na umiliki wa ardhi lilikuwa limeibua uhasama baina ya jamii ya Wakalenjin na makabila mengine yanayoishi Rift Valley, na kuongeza kwamba hoja hii ndio iliyopewa uzito katika mikutano ya hadhira ya ODM. Rift Valley, mostly it was left for one of the Pentagon members called Mr. Ruto, and also he was being assisted by some of the people on the ground. Probably it was also lucky that the chairman of ODM also comes from Rift Valley. Alidai ilikuwa rahisi kwa ODM kugusa nyoyo za wenyeji wa Rift Valley, ikizingatiwa kuwa chama hicho kilijua kilichokuwa kikiwatonesha kidonda na ambacho anadai kilikuwa swala la ardhi.